Offer ya biti. Pata offer ya biti kwa shilingi 15,000 tu badala ya 20,000. Sasa hivi tumetoa offer kwa wateja wetu watakao kwa wanahitaji biti za asili ni shilingi 15,000 tu. Hivo, piga simu ili utoe oda yako. Biti tunatuma kwa uhakika kabisa, sio matapeli. Sisi sio matapeli, ni uhakika kabisa. Achana na hawa babaishaji. Sisi ni uhakika 100%, 100%. Biti yako itakufikia popote pale ulipo Tanzania na nje ya Tanzania. 100%, 100%, 100%. Kama nilivyotangulia kuwaeleza kuwa biti ni shilingi 15,000 kwa bei ya ofa. Piga simu namba 0753 40 93 63. Biti itakufikia kwa uhakika 100%. Vile vile nawaombeni sana wapenzi wa biti zangu za one touch. Maelezo ni hayo yote niliyotoa. Hivyo kinipigia simu moja kwa moja, zama kwenye pointi. Niambie unataka biti ni kuhudumie mapema. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na imani tumeelewana. Napenda sana mashabiki zangu. One touch kitu mafuta, kula hiyo biti ya bure kwanza usikie kitu. One touch.
touch.